Wewe umeniaga shambani kwamba umesema kwamba unaenda nyumbani. Mbona sasa uko hapa? Mume wangu mimi nimeenda hadi nyumbani. Lakini nimemwona kabisa mtoto wetu, kwa macho yangu mawili mume wangu. Mimi siwezi kwenda nyumbani peke yangu mume wangu. Nimemwona mtoto wetu kabisa mume wangu. Mke wangu, hayo ni mawazo potofu mke wangu. Mwanetu alishaondoka mbele ya Mwenyezi Mungu. Hawezi kurudi tena. Hebu naomba twende nyumbani ukapumzike. Tuondoke twende nyumbani. Twende nyumbani mama. Twende nyumbani. Tuondoke twende nyumbani. Mke wangu. Abe. Hebu njoo mara moja. Nakuja. Vipi? Safi. Mke wangu. Abe no. Nimekuita hapa mke wangu kuhusu swala la Baraka. Swala la Baraka mke wangu inabidi uachane nao. Kwa sababu gani mke wangu ninapokuambia hivyo? Baraka Mwenyezi Mungu kampenda zaidi yetu sisi. Hivyo basi haina budi, inatubidi tusahau mke wangu. Tumsahau mtoto wetu, tuendelee na maisha mengine. Tuangalie itakuwaje. Mfano kama majuzi hapo tulikuwa tunatoka kule shambani kama unakumbuka. Ulikuwa unaniambia kwamba mtoto wetu Baraka huyu hapa mara huku, mara hivi. Unaona? Lakini mimi unakuta sioni kitu. Sioni kitu kabisa. Nikiangalia unavyoniambia mimi sioni chochote kile. Hivyo basi mke wangu nilichokuwa na kuomba, achana na masuala ya Baraka. Mwanetu inatubidi tumsahau kwa sababu Mwenyezi Mungu kampenda kuliko sisi. Na itambue ulikuwa unampenda mwanetu kweli, ila Mwenyezi Mungu kampenda zaidi yetu sisi. Hivyo basi inakubidi mke wangu tuvumilie. Tugange maisha mengine yajayo. Basi Mungu mimi nimekuelewa. Lakini kwa mwenyewe unajua jinsi gani kwa napenda sana mtoto wetu Baraka. Kwa hiyo kusema kusahau kwa kipindi kifupi kwangu sio rahisi. Lazima nitakuwa na mawazo tu ya Baraka. Kwa sababu nikilala namuona mtoto wetu Baraka ananiita. Kwa hiyo na ili jambo linazidi kuniumiza kabisa moyoni mwangu. Nazidi kuumia moyo. Lakini nitajitahidi nisahau kabisa kusana swala hili. Ni sawa mke wangu. Ila nilichokuwa na kuomba tuyasahau yote mke wangu, kwa sababu hapa kijijini kwetu hapa tunapoishi hapa, kadri siku zinavyozidi kwenda unazidi kuchanganyikiwa hivi. Hapo wana kijiji wote watanichukuliaje mimi? Nilichokuwa na kuomba mke wangu, tuachane na ya maswala, tuendelee na maisha mapya, mambo yetu yaendelee kama kawaida. Sawa mke wangu? Sawa Mungu mkuu. Basi sawa, mimi ngoja nielekee zangu shambani huko. Maana shambani kwangu huko napo kuna wezi kweli wananivizia kunibia nazi zangu. Basi acha mimi niende mke wangu shambani. Wewe baki nyumbani hapa, mimi ngoja niende shambani. Sawa Mungu baadaye. Baki salama, sawa? Haya. Sasa nilimwambie kuhusiana na swala zile mali kunihamishia zile zangu au niachane naye kwanza.
itakuwa mapema sana. Zubeda. Tamani. Mambo. Poa vipi? Mzima kabisa. Mzima. Uko poa? Niko poa, za wewe? Fresh kabisa. Kwanza nashukuru nimekuona hapa. Hivi Matingo umenionea wapi? Maana nimezunguka kijiji kizima sijamuona. Matingo sikumuona kabisa. Ila nikwambie kitu. Hebu achana na Matingo. Kuna kitu nakwambia kwanza. Nitoka nilipokuona siku zile, pale ulipokuja, mimi nilikuelewa sana, nitoka kukupenda. Ulikuwa tena unakupenda Matingo. Mimi nakupenda zaidi yake. So siri. Nimeona bwana nikwambie, kadhani kama Mungu alitukutanisha mimi na wewe. Matingo anakuponda sana, yani anaonekana kama akuelewi kabisa yani. So siri. Akuelewi, ananiambia ule dada mimi katoka huko zake mjini. So type yangu, mimi simpendi. Basi mimi nikamsikia nikaona sio kweli. Jamani nitamwambia, "Lakini ukiacha na hiyo, mimi nakuelewa vile vile. Achana naye yule. Au usinipende labda mimi." Yaani mimi nilijua unanisimamisha hapa, labda unaniambia pengine Matingo umemuona huko, maana nimezunguka kijiji kizima sijamuona. Kumbe unanisimamisha hapo, unaanza kuniambia upuuzi wako kwamba Matingo si rafiki yako yule wewe. Ndio. Sasa kwa nini unamponda mwenzio? Sio kumponda, anaweza kushambani rafiki yangu akawa, lakini akawa anakupenda, mimi nakupenda kuliko anavyokupenda yeye. Uje kuona mtu analisiwa na kaka mtu au mdogo mtu kwenye mapenzi. Sio rafiki yangu. Ni mtu wa kawaida bwana. Unanishangaza sana. Mimi nilijua wewe ni rafiki wako, kumbe wewe snitch si ndio? Sasa nisikilize. Ukiniona tena siku nyingine, naomba usinisimamishe na usiniambie wewe upuzi wako. Mimi ninampenda Matingo na tayari ninampenda Matingo. Naomba uelewe hicho kitu. Sawa wewe kaka? Nakusia Zubeda. Mimi nakupenda kwa roho moyo wangu. Alafu mimi nakupenda kule ninavyokupenda yeye. Napenda Matingo. Matingo namjua tabia zake. Matingo hapa kwa mabinti wa kijijini kote hapa alishawamaliza. Sawa nini yule atakupotezea muda wako? Wewe na mimi tu mkali wa kijiji kuliko yeye, anapenda watoto tu kwa nini kujifanya ndo mkali, lakini mimi niwezi japo kwa rafiki yangu. Sasa hayo umeongea wewe, hajaongea Matingo. Nitakapokutana naye Matingo nitamuuliza hao uliyozungumza wewe na nitamwambia kwamba wewe rafiki yake ni snitch. Muangalie kwanza miatu ile. Wewe una bahati, mimi nakupenda afu nakupendi. Kwenda huko. Kumbuka. Minazi yangu hii, hawa watoto wanakuja kunyatanyata wanaibaiba hapa. Ila siku nikuja nikamate mtoto wa mtu hapa, utaonana wabaya. Yaani minazi yangu kila siku ya Mungu wanaiba minazi. Naona nize mbona hano umwana w'umuto hano. Mwari shamba yani hano. Ndamukora kegero ekebe. Kandi batakwenda kuigo kila siku. Minazi kila siku ya Mungu anaiba minazi. Kila siku ya Mungu anaiba minazi. Sasa angalia minazi yote hiyo wameisha iba. Siku ni ukamata mtoto wa mtu humu, utaonana wabaya. Jambo. Bwana Gamba. Mambo vipi? Salama ndugu yangu. Shwari, mambo yanasemaje? Salama. Naona mambo sio mabaya. Ya mambo mabaya. Sasa unaona watoto wanaponiibia nazi zangu rafiki yangu. Watoto wananiharibia sana nazi zangu. Shambani kwangu wanaiba miogo, wanaiba nini, nazi, ndizi wanaiba. Yaani mpaka nashindwa kuelewa nifanye nini. Unasikia bwana Magambo? Wewe ni tabia za watoto. Hata mimi na shamba langu kule, unajua mashamba ya ulisi pia na matatizo. Kwa sababu wote wanakuwa wameazoea, wale walikuwa wazee. Wazee wanakuwa wanajua kuwachezea chezea. Mimi na magongo yangu pale wanatungua ovyo, yani mpaka inaniuma yani. Yaani na mimi kile kukamata mtoto wa mtu pale, hii inapata kesi. Na unanijua nilivyokuwa sichekeshi. Unanijua? Sasa tuachane na haya. Vipi ndugu yangu? Rashu. Nimekuuliza vitoweo. Angalia sasa ushamrusha mshikaji wangu. Nimemrusha kimi kutafuta tu ndo kwenye mboto ndugu yangu. Mimi bwana nilikuwa nakutafuta hizi siku 2-3 hizi. Umeona? Hizi siku 2-3 nilikuwa nakutafuta sana mwanangu kwa kweli. Kuna jambo ambalo ninaliwaza kwenye kichwa changu, yani tangele jana ulipopita pale. Umetukuta nipo na Matingo. Tumepoa nikakuona hizo sura imenyondala. Nikaanza sura yani na mwanangu familia tumetoka mbali unajua. Unajua bwana tumetoka. Unajua.
Sasa ningeangalia. Sasa lazima nimtafute kwanza. Alafu tuongee nikupe ushirikiano. Jana usiku nimewaza usiku kucha. Nimekuja kujua kwamba wewe ni familia. Kwa hiyo natakiwa hilo jambo mimi nilivalie njuga kama mwana. Nataka niingie mzigoni. Nifanye uchunguzi ana kwa hana mpaka nijue nani alofanya. Haiwezekani wewe ni mtoto mdogo kumnyanga kwenda kumtupa kwenye maporomoko kweli. Ni jambo fulani ambalo aliingia akilini na huyu ni mtu, mkono wa mtu sio mkono wa Mungu. Sio mkono wa Mungu, haiwezekani kitu kama hicho. Sasa mimi nimekuja hapa nataka ruksa yangu. Toa ruksa tu. Kwamba sawa, mimi naenda kumaliza. Unajua? Naenda kule, naenda moja kwa moja nitakuletea taarifa. Kwa hiyo tu nimekuja kufuata ruksa yako. Mimi mwenyewe rafiki yangu nakuaga naandaa vitu kama hivi. Hapa nende nikalie dogo. Na mwenyewe kwa kutafuta wewe tuingie kwenye mgoto. Kwa hiyo bwanangu, sio mpaka kujaribika kitu. Mgoto wapi ndugu yangu, wakati unaonaga kule rafiki yangu tunapiga kazi kubwa, matokeo hayaeleweki. Pole kwa kufunza vitoweo. Pole sana. Nisharibu hapo bwana. Hapo bwana rafiki yangu ni uso kweli mshikaji wangu. Bwana Gamba. Ndio ndugu yangu. Kama ni hiyo swala ndo lililokuleta hapa kuniambia hivyo Bwana Gamba, kuhusu swala la familia yangu, kuhusu mwanangu Baraka, mimi nipo tayari, unisaidie ndugu yangu. Ndio wanakusubiri kutoka kwako. Hicho ndio wanakusubiri kutoka kwako. Hapo utakuwa umefanya la muhimu kuniruhusu. Hapo. Sasa yani kama tayari umenipa ruksa basi hilo ni chali bali ya mkanda afande Marwa, hilo limeingiliwa. Sasa lakini mbona uko peke yako? Shemu wapi? Shemeji yako nimemwacha nyumbani kule. Yupo nyumbani kule. Ila kwa sababu nilikuwa nimeamua kuja shambani kwangu kuangalia kwanza mazingira yangu. Watoto wananiibia sana nazi rafiki yangu. Wanaiba ndizi, wanaiba mihogo, yani sielewi hata rafiki yangu nifanye nini. Ila siku nikija nipate mtoto wa mtu. Na jinsi nilivyo akili yangu sasa hivi sielewi hata jinsi ipo vipi. Nawaza mambo kibao. Alafu siku ndo namkuta mtoto yupo kwenye minazi yangu, yupo shambani kwangu humu. Vita ni vita. Sasa mimi nataka niende nyumbani. Kuna shemeji kwa nyumbani. Nenda huko nyumbani nikaongea na shemeji. Na atie baraka katika hili jambo. Madini malize. Sitakani kijiji mimi ndo mkombozi wenu. Nipo, mnateseka nini? Nipo. Basi karibu nyumbani. Shemeji yako nimemwacha nyumbani. Asante bwana. Basi sawa ndugu yangu. Kijeshi baba. Nikapewa lungu. Hili swala huyo mtoto kunitokea kila kukicha na kubali. Maana kila siku, kila saa. Haiwezekani hapa kuna namna. Hapa lazima kuna kitu kinatakiwa kifanyike. La sivyo, tashangaa nitatoka patupu na hapa lazima kuna kitu nifanye. Haiwezekani. Lazima nifanye kitu. Shamba lichanganya sana. Huyo anonje fiwa umetulia. Vipi? Poa, lazima hapa. Lazima karibu. Salama, naona umetulia mwenyewe. Mimi nipo tena. Karibu. Poa. Ila dada, mimi nimetoka huko nimekuja hapa. Nimekuja kukupa pole. Nimekuja kukupa pole. Mpaka nashindwa kuongea unajua. Hili jambo linasikitisha. Wewe ni mtoto mdogo, Wewe angalia, nikatoto kali, kwenda kukanyonga na kukatupa maporokoni kweli. Mimi jambo limeniuma sana. Ndio hivyo Gamba, hamna jinsi. Yaani muhimu tu mnatakiwa tukubaliane na kila hali. Mimi mwenyewe nimeumia. Ila hakuna namna. Inabidi tumwachie tu Mwenyezi Mungu ndio muamuzi wa kila kitu.
Naona karibu kwa kanyonge. Ya basi. Sasa taarifa nilizokuletea ni taarifa nono. Kabla wewe cheka. Cheka. Hata nitacheka tu bila sababu. Umecheka kwanza bale nikwambie. Sasa naanza kuletea ni kwamba yani mimi gamba nimeamua kulivalia hili jambo njuga ana kwa ana mpaka nimjue huyu ambaye alisababisha kifo cha mtoto wako Baraka. Lazima ajulikane. Haiwezekani mtu anakufa mimi nipo. Unajua mimi long time niko town nilikuwa chunguzi yani. Huyu nani huyu? Kwenye movie wanaita nani? Spy. Yaani najua kuchunguza kitu mpaka nijue nani anasababisha kifo cha mwanao. Yaani mimi nikajua unaongea kitu cha maana au cha msingi. Wewe uchunguze kifo cha mwanangu kinakuhusu nini? Una ndugu naye yule? Mimi na baba yake wenyewe tushaamua kulizika, tushamwachia Mungu. Aya wewe ukachunguza wewe kama nani? Wewe ndugu yako tu. Yule mtoto una ndugu naye mpaka uchunguze? Kwa hiyo umetoka zako na huko umeshaona ushatapakaza kijijini na umbea wako yamekushinda. Sasa hivi unakuja kunichokonoa nyumbani kwangu. Yaani nakwambiaje marufuku. Mwanzo na mwisho. Usije ukakanyaga hapa nyumbani kwangu kuja kuniletea habari zako za ajabu. Hivi unajua kama nishatuliza kichwa changu wewe ndio unataka kuja kunichanganya? Subiri kwanza. Mimi nimejitolea professional. Alafu unakata mimi nilijua utafurahi, utanipata zawadi. Unajua? Lakini nashangaa kuja hapa, unakuja unaanza kuniambia mara sijui achana naye. Sasa sikiliza. Mimi siwezi nikaliacha jambo hili hivi. Gamba, nishakwambia ondoka. Yaani sitaki kabisa nikuone nyumbani kwangu. Na siku nyingine usije ukaja na hizo habari zako hapa. Marufuku. Sikia, mimi ili jambo lazima nilipambanie. Mimi nakwambia. Ondoka baba. Sababu wewe unataka kuja kunichanganya habari tu hapa. Ila lazima, unanichukulia poa, lazima nitalipambania tu. Ngoja uone. Chukulia mimi nitafaulu tu. Eshi. Kwa nini nakwepa hivi matingo mimi? Sitamuona kweli leo nakuelekea huko. Zube. Yaani Zube umeulamba hiyo. Vipi huko ulikotoka umenionea matingo? Hebu sikiliza kwanza. Achana na hizo habari za matingo si matongo. Hivi Zube, nini jambo ambalo linaendelea hapa kijijini hapa? Unalichukuliaje kwa mfano? Jambo gani? Hili jambo la kifo cha ule mtoto wa nani ule Magambo. Wewe unajua jambo unalichukuliaje? Hafu jambo dogo wewe. Unalionaje hili jambo? Unajua ile ni kifo, unaona watu wote hapa kijijini wameamua kulikalia kimya. Yaani mimi nimekaa nikaliwaza. Nimekaa chini kwa professional kabisa yani. Nimekaa chini nikapoa. Nikaja kuwaza. Inawezekana kitu kama kikatokea. Mtoto mdogo kama tenyonga kutoka mimi kwa nini mama kweli? Mimi sasa kwa professional wangu nimekaa nikawaza. Nikaona kabisa natakiwa nivalie njuga ili jambo mpaka nije kuelewa nifanye uchunguzi. Unajua mimi long time huko mjini huko nilikuwa bahaa. Mimi nilikuwa nikichukua kwanza mimi nishakuwa kwenye ile nilioda ile wanahitaji collection order. Hebu ngoja kwa sababu. Kwa hiyo eti ndio tunasimamishia hapa kunizungumzia habari za kifo cha huyu mtoto hapa kijijini, si ndio? Kifo cha huyu mtoto Mwenyezi Mungu mwenyewe amekilizia na ndio maana mpaka huyu mtoto amekufa. Kama Mungu angekuwa hajalizia ile swala, basi yule mtoto tungekuwa naye mpaka ile. Wewe kama nani ufuatilia hiki kwenye hiki kijiji msiba wa ule mtoto? Wewe nani hasa mpaka ufuatilia haya maisha ya hiki kijiji? Nisikilize. Nimesimama hapa kukuuliza kwamba Matingo umekutana naye huko ulipotoka. Mimi nimetoka zangu hapa namtafuta Matingo. Sio kuja kunisimamisha hapa kuniulizia habari kifo cha ule mtoto. Hiki kijiji umekikuta, kiache kama kilivyo.
Hivi jambo naliona dogo. Kile ni kifo ndugu yangu. Sikia nikwambie. Mimi naona nyinyi hamna ushirikiano kwa sababu nimekutana pia na Danonje. Hajanionyesha ushirikiano kabisa, ifanya amepingwa na mazo. Mimi nimeamua kujitolea. Mimi ni mkombozi. Nimeshushwa kama mkombozi katika kijiji, nije niwaokoe. Lakini mnaelewa, mimi gamba. Hebu ile maana gamba, maana yake na wagamba wote nyinyi mpo ndani yangu. Sema naona kama nyinyi hamna ushirikiano. Ila mngekuwa mnaelewa nyinyi. Sasa mimi nachokuja kukiona ni shoti moja kwa moja direct. Wewe mwenyewe, wewe. Sikuelewi. Wewe. Sasa nitakufanyia uchunguzi. Hebu achana na mimi bwana. Alafu kuwa makini na hichi kijiji. Umesikia? Kuwa makini na hichi kijiji. Mpelelezi nimejitolea kuokoa. Mpelelezi umesomea upelelezi wewe? Mwangalie kwenda huko matingo nini? Mimi nifundishe kwenda kukuta mambo kwenye hichi kijiji. Hichi kijiji umekuta kama mimi. Nimejitolea. Angalia suruali wake yule.